Salamu pendwa, sura za lojikoni ni jinsi ya kupika wali kuku. Isipokuwa wali wetu ulikuwa ni kiporo. Kwa kwanza utachukua kuku wako vizuri, utawasafisha, kisha utawatoa ngozi. Na baada ya hapo utaweka kwenye chombo kama hivyo mimi nilivyofanya hapo katika video. Kisha utawamarinate kwa tangawizi na kitunguu saumu, utaweka curry powder, utawaweka manjano, utatia chumvi kiasi, utaweka paprika na bila kusahau utaweka black pepper. Utachanganya vizuri mchanganyiko wako mpaka uchanganyikane vizuri kama unavyoona hapo mimi nilivyofanya. Kisha utaweka pembeni kwa muda wa nusu saa hadi dakika 40. Vikishakolea utachukua pani pembeni na kutia mafuta ya kawaida unayopenda wewe na kuanza kukaanga. Lengo la kukaanga sio lazima kuku ziive. Unakaanga tu ili vipige rangi, yani iweke rangi fulani vya brown nzuri. Kwani tutaenda kupikia mchuzi baadaye. Kisha kama una mayai pia unaweza kuchemsha au ukayatoa maganda na ukakaanga kama nilivyofanya hapo. Ila mayai sio lazima. Pembeni utachukua pani yako, utaweka kitunguu maji, utaweka kitunguu thomu, utachanganya vikilainika na kuwa kama hivyo unavyoona hapo katika video. Utaweka nyanya ya tunda moja au inategemea na wingi wa watu wako ambao uko nao na nyanya ya mkebe. Baada ya hapo utatia chumvi kiasi, utatia na oregano pamoja na black pepper, kisha utachanganya vizuri na kufunika kwa muda dakika 3 mpaka 5. Vikisha lainika vizuri na kuiva utafunua, kisha utaweka maji kiasi ili mchuzi wako usigende chini. Baada hapo utaanza kutosa wale kuku katika ule mchuzi wako au mchanganyiko wako kama hivyo unavyoona hapo katika video. Kisha utatia mboga mboga. Mimi nilikuwa na pilipili mboga, nilikuwa nina carrot, nilikuwa nina dania pia. Na bila kusahau pilipili ya habanero. Baada hapo utafunika kwa muda kama dakika 5 hivi, kisha utafunua. Vikiwa viko tayari utatia ukwaju. Huu ukwaju unatakiwa uloweke pembeni kwa muda nusu saa hivi ili ulainike upate ile rojo ya ukwaju. Na ukionja, ukiona ukwaju bado ni mchachu zaidi, utachukua sukari kijiko kimoja utatia katika mchuzi wako kupunguza ule uchachu. Utafunika na kwa muda kama dakika 5 hivi hadi 6 mchuzi wako utakuwa uko tayari kama hivyo. Pembeni utachukua sufuria yako, utaweka mafuta kupikia, kisha utaweka mbegu za haradali kijiko kimoja. Baada ya hapo utachukua korosho pamoja na karanga ambazo zimetolewa maganda, utachukua curry leaves kama hivyo nilivyofanya hapo, utachukua manjano kiasi, utaweka na kuchanganya. Kisha utachukua robo cup au vijiko vitatu hadi viwili vya ndimu au limao utaweka. Lakini wakati unaweka hakikisha jiko lako umezima ili ule mchanganyiko wako usiwe mchungu. Kisha utatia zabibu na kuendelea kuchanganya vizuri. Baada ya hapo utarudisha, utawasha jiko lako kwa moto wa wastani. Kisha utaanza kuweka wali kidogo kidogo na kuchanganya. Hakikisha umebadilika rangi na umepiga rangi nzuri kama hivyo. Baada ya hapo kama dakika 4-5 chakula kitakuwa kiko tayari na ni kitamu sana sana sana. Usiache kujaribu. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante.